kati yao katika mikononi muamini ali Gideoni kwa kutafuta uso wa Bwana ikiwa kweli wewe yuko pamoja nasi Bwana mambo haya yote kesha kutupata yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia mababu zetu si yeye Bwana aliyetuleta huku ila sasa ametutupa ametutia katika mikononi muamini ali enenda kwa uwezo wako ukawaokoe mikononi mwa Midiani hakika nitakutangulia mbele ya adui ushindi upatikane nimepata kibali mbele za macho yako basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe unayesema nami siondoke kwako hata unibariki enenda kwa uwezo wako ukawaokoe mikononi mwa Midiani hakika nitakutangulia mbele ya adui ushindi upatikane nimepata kibali mbele za macho yako basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe unayesema nami siondoke kwako hata unibariki Siondoke kwako hata unibariki.